Habari za asubuhi. Tai Kusanyika Pamoja tena. Ni Agosti tarehe moja mwaka wa 2020. Ini barua kutoka kwa ndugu Drc Swh Agosti. Ingelikuwa tu kama kupokea barua kutoka kwa mtumwa Paulo kwa kanisa ya Efeso au kwa Wakorinto. Paulo alikuwa na mamlaka ya kuwaambia watu mnifuate kama nilivyomfuata Kristo. Na leo tuna na mjumbe ndugu William Marion Branham akatuambia mnifuate kama vile nilivyomfuata Kristo. Na mwana wa nabii amesema hivyo hivyo kutualika mfuate neno kama ndugu Branham alituambia. Hapa ni ndugu Joseph Branham akituambia Tai Kusanyika Pamoja. Dear Tape people. Wapenzi wa kanda. It is such an exciting time. Ni wakati mzuri gani tumeishi ndani. As he promised, alituambia kwa neno lake. The secret has been brought forth and revealed to a certain. Na kama ufunuo utakuja utaletwa na kufunuliwa kwa kundi fulani ya watu. Inaonyesha kama Yesu Kristo alionekana tena kwa mwili kwa bibi harusi wake. Taking place today. Maneno ya wakati hii ya kisasa inaonekana yakifanyika leo kwa kupitia unabii. Na kila kitu imeonekana wazi kwa macho yetu, tumeishi kwa wakati wa bibi harusi. Sisi ni chembe ya Mungu ilitengenezwa kwa uzima ya milele. Ametuita mchagulio wake, bibi harusi wake. Kwa nini? Kajua sisi ni neno ya Mungu juu ya neno. Hatuna chachu yoyote katikati yetu. Ni maneno mazuri na kweli ya neno ya Mungu. Kuna kitu mmoja tu yenyewe inaweza kupana nguvu kwa bibi harusi na kumupa imani ya kunyakuliwa, ambaye ime itajika ni Malakai ya nne, sauti ya Mungu akiongea kupitia mjumbe wake. Mungu kila mara anakuwaka na njia ametengenezwa kila kizazi. Hajabadilisha programu yake ya kufanya maneno. Kwa juu yeye yule jana leo hata milele. Mungu kila mara tumaka nabii kwa watoto wake. Na leo ametutumia nabii mkubwa zaidi ya nabii wote, ni ndugu William Marion Branham kuongoza bibi harusi wake. Ni kama vile Paulo aliandika Biblia. Paulo alikuwa na mamlaka tena kaambia watu wa kizazi yake mnifuate kama nilivyomfuata Kristo. Na kila kanisa tumeona kama imeingia kati ya fujo. Tuliambiwa katika neno kusema roho ya Dathani na Kora itasimama tena kama ilivyokuwa zamani. Walisema na sisi ni watakatifu pia. Mungu alimwambia Musa basi jitengana nao. Basi Jumapili iliyopita alituambia nini? Sikiliza ndugu Branham. Kila mmoja wao walikuwa na kula chakula moja moja, walikuwa nacheza pamoja. Lakini ikiwa wakati ya kujitengana, neno njoo ilitenganisha. Ni neno njoo inatenganisha. Neno inafanya hivyo hivyo leo. O ni wakati tu yenye Yesu amesimama nje ya mlango akigonga. Kuna njia moja tu ya kuwa na uhakika, ni kumfungulia na kumwacha aingie. Na kibaki na neno kabisa, fata mjumbe ambao amehakikisha kwa siku yetu. What a parallel the story of the rich young ruler is today. Hiyo ni mfano sawa sawa na adishi ya yule mtajiri kijana. Walitaka kumuua
Yesu, lakini yule kijana alijua kama angepata uzima milele kwa Yesu. Na yeye alitaka kwenda kwa Yesu kupata jibu kabisa. Hapana kwa watumishi wake, lakini kwa Yesu Kristo tu. Akienda kwa Yesu, Yesu alimpenda. Kwa juu alikomala kwenye nyumba ya Wakristo. Na tena alikomala kwa kuamini neno. Yesu akamwambia ni njia moja tu kwa kupata uzima milele, achana na chochote. Manake kila kitu yako na kumfuata. Yeye ndio kiongozi ambayo tunao lazima leo. Yeye ni njia moja tu tunahitaji. Ni hivyo hivyo leo. Unapasha kufuata tu njia moja ya Mungu alitengeneza kwa njia ya leo hivi upate uzima wa milele. Unaweza kusema nina Roho Mtakatifu ameniongoza. Ni kweli? Unapasha kufuata Roho Mtakatifu maisha yako, lakini nabii anasema wengi katika chenu wamefikiri nina ubatizo wa Roho Mtakatifu taenda mbinguni. Haimaanishi hata chochote kama utaenda mbinguni. Unaweza kuwa na Roho Mtakatifu kila saa ya maisha yako, lakini unaweza kaenda kuzini. Biblia ndio inasema hivyo. He said you got to know the person of Jesus Christ. Alisema unapasha kujua Yesu Kristo kwa siku yako. Ndugu Branham anasema hivi. Yesu akifika atakuwa nabii. Ni kweli? Na leo kabla Yesu akuje tena, umutu mzima wa Yesu Kristo unapasha kuonekana kati ya mwili. Kumbuka. Who are you following today? Wewe umefuata nani leo? Ni nani akuongoza? Kwetu sisi ni Yesu Kristo mwenyewe. Sauti ya Mungu ikituzungumzia kupitia mjumbe wake. Kuita bibi arusi wake. Nifuate kama nilivyofuata Kristo. Na neno tulifunuliwa, kuna njia moja tu kwetu kuwa na uhakika kama tumetembea katika utaratibu wake na kumufuata. Tufanye nini? Tufinye play. Oh, wakati mzuri gani itakuwa Jumapili kwa bibi arusi wake, tukikusanya tena pamoja saa 7 ya Jeffersonville. Na akatufunulia maandiko. Yesi baba atatuambia kama tukuna kiongozi kwa wa kweli. Ilihubiriwa mwaka 65 mwezi wa 12 tarehe 7. Basi acha tumsikilize akituambia, nabii wake akituambia kuja kwake ambaye imekaribia. Ndugu Joseph Branham. Basi tusome maandiko ambaye italetwa siku ya Mungu na kiongozi. Mathayo 24:24. Kwa juu kutakuwa Wakristo wa uongo na wanabii wa uongo, wataonesha ishara na miujiza, ikiwezekana watadanganya hata wateule. Marko sura ya 10:17-22. Akienda barabarani, kulikuwa na mmoja aliruka mbio akienda piga magoti mbele yake. Mwalimu mwema, nifanyeje ili nipate uzima milele? Na Yesu akimwambia, mbona umeniita mwema? Hakuna mwema wowote basi Mungu mwenyewe. Unajua maagizo: usizini, usiue, usiibe, usidanganye, usiseme uongo. Basi tii baba yako na mama yako. Akimjibia,
mwalimu nilifanya yote tangu utotoni. Yesu akimtizama akimupenda. Kisha akimwambia, kitu kimoja umekosa. Nenda zako, uzisha chochote unacho, uwape wa maskini na utakuwa na utajiri mbinguni, kisha uje unifate. Alikuwa na huruma sana, akipata huzuni kwa jua alikuwa na utajiri sana. Mtakatifu Yohane 1:1, tangu mwanzo alikuwa neno, na neno alikuwa pamoja na Mungu, na neno alikuwa Mungu. Mtakatifu Yohane sura ya 14 mstari wa 19, baadaye ulimwengu hautaniona tena, lakini ni nyinyi mtaniona, wajoni mimi ni hai na nyinyi mtakuwa hai. Waebrania 11:23-29. Kwa imani Musa akizaliwa akiwa na miezi mitatu, alifichwa na wazazi kwa jua aliona kama alikuwa mwana mzuri, na wakuogopa hata maagizo ya mfalme. Kwa imani Musa akiwa mtu alikataa kuitwa mwana wa binti wa Farao. Alichagua kuteseka pamoja na watu wa Mungu kuliko kufurahia maneno ya zambi kwa muda mfupi. Aliona kama kuteseka na watu wa Kristo ilikuwa kubwa kuliko maisha ya Misri. Aliona kama malipo ilikuwa mbele yake. Kwa imani alikataa chochote. Hakuogopa hata asira mfalme, lakini alikuwa kama vile akiona mwenye haonekani. Kwa imani alitengeneza Pasaka ili malaika wa kifo asiharibu wazaliwa wa kwanza wa Israeli. Kwa imani walifuka maji nyekundu kati ya kukauka, na wa Misri wakifanya hivyo waliangamizwa. Waibrania 13:8, Yesu Kristo yeye yule jana leo hata milele. Asi Ufunuo 22, kisha malaika akinionyesha mto wa maji uhai mwangavu kama koo, yalikuwa kwenye kiti cha enzi na mkondoo. Kulikuwa na muti ambao ulikuwa na tunda 12, na majani ilikuwa kwa uponyaji wa mataifa. Na watumishi wake watamtumikia. Na wataona sura yake na neno yake itakuwa kama sura yao. Sasa mji huu kuwa na nia ya nuru ingine, kwa juu Bwana Mungu ni nuru ya mji. Na akaniambia, hii maneno ni kweli, na Bwana Mungu wa nabii watakatifu alituma malaika wake kuonesha hii maneno itafika upesi. Tizama na kuja kwa haraka. Abarikiwe yeye ambaye amechunga kila neno ya kitabu hiki. Na mimi Yohane niliona hiyo kitu bitu, lakini nikisikia nikiona hivyo nilienda kupiga magoti mbele ya huyo malaika alinionyesha kila maneno. Na akaniambia, sifanye hivyo, kwa juu mimi ni ndugu yako nabii, mtumishi, na pamoja na wandugu zako wa nabii, basi abudu Mungu. Akaniambia,
sifiche maneno ya unabii ya kitabu hiki kwa juu wakati umetimia. That is unjust. Let him be unjust still. Yeye mwenye anga na dhambi andere na madhambi. Yeye mwenye iko mtakatifu basi aendelee kuishi kama mtakatifu. And behold, I come quickly and my tizama na kuja kwa haraka upesi. Na nitamupa kila mtu kutokana na kazi zake. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho. Wabarikiwe wale ambao wamefanya maagizo yake. Hivi wawe na mamlaka ya kuingia kwenye milango ya mji. Kwa hiyo nje kuna waombwa, wachawi, wiziwe, na watu wengine wote ambao wamependana kufanya na kusema uongo. Mimi Yesu nilituma malaika wangu awaambie maneno haya makanisani. Mimi ni msingi na ukoo wa Dawidi, ni nyota ya asubuhi. Basi yeyote anasikia acha aseme uje. Mwenye ana kiu aje, na mtu wote ambaye anataka achukue maya uzima milele kwa bure. Kwa hiyo nawaambia kila mtu ambaye amesikia maneno ya unabii wa kitabu hiki, kama mtu wote ameongeza kitu kimoja kati ya hii, Mungu atamuongezea mateso ambayo imeandikwa kwenye kitabu hiki. Kama kuna mtu ambaye ametoa kitu chochote kwenye unabii wa kitabu hiki, Mungu atatoa kila kitu ambayo imeagwa kwenye kitabu hii na kuhusu mji mtakatifu ambayo iliandikwa kwenye kitabu hii. Na yeye mwenyewe anasema maneno yeye anasema kweli ninakuja upesi, na amina. Huyo yote amesikia acha aseme amina. Basi na watakia nyinyi wote neema ya Bwana Yesu. Amina. Tumefika kumwisho ya usomaji ya maandiko kuhusu ambayo tutasikia siku ya Mungu iliubiriwa mwaka 65 mwezi wa 12 tarehe 7. Mungu awabariki.